ufagio ulionunuliwa. Ufagio ulionunuliwa, pengo ule pale. Ufagio ulionunuliwa, pengo pale. Kwa hivyo ukiangalia neno ufagio iko katika geli ya uzi, kwa sababu ufagio ulionunuliwa, wingi wa ufagio ulionunuliwa ni fagio zilizo nunuliwa. Kwa hivyo neno ufagio ipo katika ngeli ya uzi. Kwa hivyo tutasema, ukitumia ndii kujaza pengo hapa, utasema ufagio ulionunuliwa, pengo ule pale. Tutasema ufagio ulionunuliwa ndio, ufagio ulionunuliwa ndio ule pale. Kisha mfano wa mwisho tutaangalia neno nambari la sita. Nambari la sita, tutaangalia neno asali. Asali yake, pengo iliyonunuliwa. Asali yake, pengo iliyonunuliwa. Kwa hivyo ukitumia neno ndii kujaza sentensi hii, utasema asali yake ndiyo iliyonunuliwa. Ndiyo iliyonunuliwa. Kwa hivyo katika somo la leo tulikuwa tunaangazia matumizi ya ndii. Na tumesema ndii hutumiwa pamoja na viwakilishi. Nakumbuka tumesema kiwakilishi ni neno ambalo linatoa maana zaidi kiwakilishi ni neno ambalo linasimama mahala pa nomino. Kiwakilishi ni neno ambalo linasimama mahala pa nomino. Na hapa tulikuwa tunaangalia ndii, tumesema ndii hutumiwa pamoja na viwakilishi nafsi. Na tumesema katika Kiswahili kuna nafsi tatu: nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tukasema nafsi ya kwanza, umoja ni mimi, wingi ni sisi. Nafsi ya pili, umoja ni wewe, wingi ni nyinyi. Kisha nafsi ya tatu, umoja ni yeye, wingi ni wao. Kwa hivyo tumetumia ndii pamoja na nafsi. Na pia ndii hutumika pamoja na hore jeshi ili kusisitiza ukweli wa jambo. Na tumetoa mifano katika sentensi katika ngeli nne. Kisha tumejaribu kutumia ndii ili kujaza pengo katika sentensi ambazo tumetoa pale. Kwa hivyo ningependa kuwapa kazi katika kitabu chetu cha Kiswahili kwa darasa la nane, ukurasa kazi ya ziada. Hii ndio kazi ya ziada. Ukiangalia kazi ya ziada, ukiangalia katika kitabu chako, ukurasa wa 46, tumefanya hii mifano nilikuwa nimeitoa katika kitabu chetu. Tumefanya swali tano, A, B, C, D, E, F, then G. Tumefanya hiyo. Kwa hivyo unafaa uanze H mpaka O. Kisha kuna, hiyo ni zoezi la kwanza. Kuna nambari la kwanza. Kisha kuna nambari la pili. Hapo umeambiwa utunge sentensi ukitumia maneno yafuatayo. Kwa hivyo a kuna neno ndio, hiyo unatunga sentensi ndio. Ba kuna ndiko. Cha kuna ndilo. Then da kuna ndimi. Then e kuna ndio. Sentensi tano, natumai sentensi tano zinatosha. Kwa mfano da kuna ndimi, unaweza kutunga sentensi ukisema. Nakumbuka wakati ambapo unatunga sentensi unatumia maneno yako mwenyewe. Usijaribu kunakili sentensi ambazo unazipata katika kitabu.
Ukiambiwa utunge sentensi, unatumia maneno yako mwenyewe. Kwa mfano, nilikuwa nimesema da, kuna neno ndimi. Unaweza kusema, mimi ndimi niliyejaribu kumsaidia wakati alikuwa na shida. Ndiko, kwa mfano, hii iko ba, unasema, uko ndiko kwake. Uko ndiko kwake. Kwa hivyo unatumia maneno haya, ndiyo. Kumbuka hizo sentensi nimetunga ili kujaribu kukuhamasisha kutumia maneno yako ili kutunga sentensi. Kwa hivyo unaweza utatunga sentensi tano ambazo ni sentensi zimetumia Kiswahili sanifu. Utumie neno ndio, ndiko, ndilo, ndimi, ndio. Kisha ukurasa wa 46 unajaza sentensi ambazo ziko pale kwa katika kitabu. Unajaza sentensi kwa ukianza na H mpaka O. Unajaza sentensi hizo ukitumia ndi. Kisha ukimaliza kujaza sentensi hizo ukitumia ndi, uangazie maneno yafuatayo. Ama utumie maneno ambayo nimeandika katika swali la pili. Utumie maneno haya. Ndio, ndiko, ndilo, ndimi, ndio, kutunga sentensi zako wewe mwenyewe. Kumbuka, hata kama uko na dada ama uko na kaka ambaye mnasoma darasa la 8 pamoja, lazima mtunge sentensi tofauti. Hata kama nyinyi mnakaa nyumba moja, kutunga sentensi unatoa ama unafikiria kutoka kwa akili yako. Kwa hivyo lazima utunge sentensi yako wewe mwenyewe, sentensi binafsi, na sentensi ambayo unatunga lazima itumie ndio ama lazima itumie maneno haya na ifuate mtindo ama ifuate usarufi wa ngeli. Kisha sentensi yako pia lazima iwe sarufi ama iwe sahihi kisarufi. Kwa hayo mengi, natumai tumeshirikiana katika somo letu ya matumizi ya ndi. Tutapatana katika kipindi kijacho. Asanteni.